Karibuni sana kwa mbele kwenye Churchill Show. Kisii is the most beautiful county in Kenya. And Kisii is the greenest county in Kenya. Wajua Kisii kuvi kila kitu ni kala green. Hadi nikajiuliza kwani M-Pesa ilianzia Kisii. Afu wajua Kisii kuvi kala green ni chakule na kulika, si ndio? Kama niende Rama sinakulika. Kama ni riku neni sinakulika. Kama ni avocado sinakulika. Eh? Sasa kukisi nyasi inakulika. Ebu iba kitu ya mkisone kama utakula nyasi eka mbili. Hata wanaume, wanaume ukitembea usiku katikati ya mahindi, uone skati ya green, unajua inafaa kuku? Inafaa kukustua acha ujinga bwana. Inafaa nini katikati ya mahindi skati ya green? Alafu wewe kisi. Kuna watu wanakula miraa hapa. Kuna watu wanakula miraa hapa. Najaba. Oh, ama wale wakisi wanakulanga miraa. Ndo wale waliamia nyamira. Kisii is the home of the most beautiful ladies in Kenya. Wapi makofi ya warembo wa Kisii? Eh, wasena wa Kisii, Mungu waliumba kwenye udongo wa mapendeleo. Alafu wasena wa Kisii kisi mmebeba. Ama wasena wakalewa linyimwa ndo nyimu kapatiwa. Hata nikoshua pevi kuna wasena moja mbebea this jojo vitu zake. 1, 2. Aye. Lakini marumbu nitige, niko kazi bwana usinzimia microphone tena. Kisii is a cosmopolitan area. Watu wa pikipiki, cosmopolitan inamaanisha mahali ambapo kuna more than one faces of Kenya, si ndio? Kape viki sisi tuko na Waluya sio kwa pevi. Wapi makofi ya Waluya? Ah, najua ni njema waleta hapa viki si. Wapi makofi ya Wakamba? Wakamba ni weseo. O mmekuja kuongeza masomo ya art and craft ama ni ya witchcraft? Eh? Wapi makofi ya Wakale? Wakale yuko hapa? Of course. Kuna watu wenye zikosa hapa hivi Kisii. Wapi makofi ya Wakikuyu? Wapi makofi wa Kikuyu? Ni wapi unaweza enda kwa hii maisha kose mkikuyu? Hakuna. Juu hata ukienda heaven, kitu ya kwanza unapata kwa mlango ni Njoroge and Son Wholesale Shop. Kitu ambazo wanauza ni anointing oil, holy water. Na in fact ukienda kwa hivyo, utapata kwa hiyo shop only sons utakuwa hapo hivyo. Hakuna Njoroge. Njoroge anakuanga ameenda hell. Sasa ameenda kuchomwa, ameenda kudai shetani pesa, alisupply kuni na mafuta huko hivyo. Kisii men, they are the most handsome and romantic men in Kenya. Do I have to mention Nyambane? Mogaka? Mr. Ongengo? Nyanshinski? Do you have to Kisii? And of course, their group admin, Matiangi. Lakini hiyo ni according to research ya census ya 1988. Kama kuna shida moja ni kuna watu wangu wa nyumbani, wanaume wakisia tuju compliment na matusi. Unajua ukitembea town upatane na mzungu, huwa ana appreciate vile umengara. Atakwambia, "Hi bro, you looking sharp. I love that suit. You must be very important for someone in this society." Patana na mwanaume mkisi town umengara, ajuku compliment, anapata naye anasikia anakuambia, "Aye tata, haki si umengara. Suti ya black, unangara kushinda maiti." Weki kufa tu ni ha, sanduku. Ah, that's my time, Kisii, I love you so much.